In a world where sound creates life. In a place where life must be unique. Radio Citizen. Radio Citizen. There can be only one. One name. Willie M. Tufa. Yaani mtajionia wenyewe kwa macho, nisiseme sana. Hii mbona inakuwa kama news flani? Breaking news. Ngoja, umeimba na Seli Kadoti. Pamoja na Flores. Yaani tusiseme sana. Ile vurugu. Ndio. Waswahili wanasema mwenye macho hambiwi itazama. Acha tusubiri. Madamu inatoka watu watajionia wenyewe. Sio? Okay, so kuna kazi ambayo inatoka very soon. Very soon. Sasa ningependa uchukue hii nafasi na kupa kama dakika moja. Sema na msikilizaji. Ah, wasikilizaji wote mnaosikiliza Mambo Mseto. Kwanza hii ni yani ni kipindi ambacho kinasikilizwa East Africa nzima. Na ni kipindi yani number 1. Sio East Africa nzima lakini nasema Afrika nzima. Na dunia pia wasikiliza online everywhere. Kweli kabisa. Muendelee kusikiliza kipindi hiki maana ni cha baraka. Na wa presenter wetu Tuva pamoja na DJ Flash wanafanya kazi ya baraka. Nasema Mungu awainue na wabariki. Na msikilizaji mwaka mpya mambo mapya, viwango vipya na neema mpya ikawafuate katika maisha yenu kwa jina la Yesu. Amina. Amina. Sawa. Sasa kabla hujatoka na kupa hongera kwa kuweza kumshughulikia Rose Muhando. Kama tunafa tunaamini kwamba mambo yanaendelea vizuri na muda utakapowadia utajulisha wasikilizaji kuhusiana na hatua ambazo zimefikia kuhusiana. Kweli kabisa. Amepona. Amepona. Amepona yuko vizuri kabisa. Anamalizia tu matibabu lakini anatoka. Aha. Unaweza kujua lini? Naweza nikajua. Wacha nisi mwage mtama, si unaelewa tena. Lakini anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri. Na ameshapona. Na wewe ndio utakuja kuelezea vizuri zaidi. Basi subirini. Kwa sababu wewe utakuwa unahusika sana. Asante sana. Ndio. Wewe unataka kujua kuhusiana na Rose Muhando hali yake inavyoendelea, jiandae utaweza kuifahamu bila shaka. Shukrani kwa kuja kwenye Mambo Mseto. Asante. Asante sana.